Asante sana. Kwanza kabisa, na mimi kwa mawazo yangu, nafikiri kwanza, kulikuwa hakuna mtu hususan ambaye anaweza akaweza kuwafikia wazee wote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi ndani ya shirika langu tunatumia vijana kama rasilimali tosha kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazee wahitaji katika nchi yangu. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwa hakuna nguvu kazi hususan kutumiwa kwa vijana kwa ajili ya kusaidia hawa wazee. Kwa sasa nimeweza kufanya shughuli hiyo ili kuweza kuonyesha mchango wa vijana kwa ajili ya wazee. Badru, wewe unaangazia vijana au ndio umekuja kuwakilisha katika mkutano huu? Nadhani ni kwa nini vijana wanapewa kipaumbele zaidi na jumuiya hii hasa nchini Uingereza? Ya kikubwa zaidi ni